sisi huko kwa Jubilee na hatu kutoka kwa Jubilee kwa makosa ni kwa sababu kutiona hile maneno hiyo. Hebe mwine, President Mjuto mwine. Nye na alipasa na wasistati wake, yaka mwine. Tumke mwine mwine. Na hiyo mwanyi itananake mwine. Ide, jara mwogi, na mwogu, kare madiru. Mwine mwine kutananake. Mwine mwine, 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 kamoi. Akikira karagita, akikira ni wako kukwele kwa. Kadwele dina. Kukemwela mwodo weo, maare na mwai wake wake. Akikoki adritari yake. Mwodo weo, wotile nyumba ikalera, ikaro unama. Nyumba ino yuto mwenene, wale mwodo ya ikire, nyeru dina. Akitwela ni mwodo, ni ase jenti, ya kenyona, tutungwela ni mwela. Tuwadu tuwege tiyo, tutike ukararia. No, tukare teikire nyumba dhe ini, meza ini. Eke ikatwaranda, ahewe ilio. Kukimora, kukimora, kumodo ya kule, arada. Hei, minasikia maridi, wabacha mingie kwa nyumba hapale mezani. Mikiru kei kina nyumba ya meza hini. Kei kina nyumba ya meza hini. Mwiretu alikepo kina hini yake chokari, alikona netizo. Nikiumile meza hini, nechokeu! Eke ingira bedrumu, eke arama chuka, eke gokia nyumba ya lecheka. Mwuri na mutimia mare togo mashira kemwe na chigana kege ukana yesi na deru kege hura mutimia mwe na mchoshio na siyana siyake tuwana tuwaru kege toki umagariyo ale ukana yesi na deru ale toke nyumbayi idwe toki wato tikuma wewe kama kutuwe tere mafawi ito wake nyata ule wato siyari ya tuwe na kakame ake Ona metimia kekia lato na heine toke kiku itara na kio. Kekia tohura, kekia tohura, to itari tuko. Nenea tola chokine toko ito fawa wito ni uwa, kwa nye nyumba hitu. Kwenye tohura kaya wange timia keke, toruga wange timia tutigo nje, ime nimo moji. Nimo moji. Ime tola uwa, toko wapa hitu uwa, kwa wapa, kwa wapa nye nyumba hitu, wange timia. Eke toa kaya nyumba hitu, kaya ukiye, taasa. Nito wakamwe. Nito wakamwe. Kenyari, amu na wuko kiambaa,
eh abe wekaga kama itia kanini ukona ukamenya uwe kiwega uwe tudura mbunge uwe tudura harigado waka sagua aa kimaniwa ishomua aa mwote zikuri ya na alia kiyote kwa ya adumwe kile kama itia taroga mai wale taroga mai nukode wale wale kwa nasema msimame wenye amusiki kikui nasema msimame msimame anda msimame anda kukuta hapa juu niwe ukekalipia aa sorry kuta kidogo juu niwe ukekalipia lakini hata tu simama hapa tarolai kaa hatumbia leu niye bravo. Kumaanisha ni wa karibu hapa chini, hapo ni kwa mama na mimi, wewe wacha kukaribia hapo. Wewe wacha hiyo maneno. Ah, hapo, utakaa na Rigathi, na hii saitikine mwigai choroge, umenike kanyo hii. Lewe, brenda mwote hiyo na kimaliwa hicho mwalea kina. Lewe kuenda kushuka. Kimaliwa hicho mwalea kula kuwana maono, badene muno. Makula hee bibu siyangu wakamuluri. No ateka ya bilu. Kwa baati itorune lera atuara biru buke makali gani ya naya muro kwa hiyo mwena nudhu wangwe ka campaign okele ya doma ikerete kiao ni mwono pere ya nyapere hiliye awe mekete campaign ni yake tano mbuke ole ya wadike kwa jike tumere ya kwa jike nime ale ya toine mwetike ya mbe toine ikati uo ili ya tiyeha ahele moko uo Yeah.